Jubilee, tunasupport Jubilee gani? Hii Jubilee, hii mambo yote, hata hii cover up ya kusema watu wanashika huyu ameiba hii, ula ameiba hii, ni kwa sababu ni kama hii agenda ya Big Four imekufa. So wanajaribu ku cover up na maneno yenye haipo. Mimi nataka niambie Wakenya kwamba Kenya hii yote, Kenya hii ni yetu sisi wote. Ukisikia mambo mingi inaendelea, hata umesikia hiyo wanasema watu wanataka kufunga banks. Watu wanataka reduce banks kuja into 10. I want to tell the Kenyans the truth. Hiyo banks inaenda kurudishiwa, uliseni ni nani wamenua banks mingi na ni nini wanatafuta. Ni scandal. Ni kama tu ile tulizuia ile ajeke ya hii. Hii Kenya maskini atasidi kuwa maskini. Na tajiri atasidi kuwa tajiri. Na matajiri ni wachache sana katika taifa la Kenya. Kwa sababu mtu kama rais wetu, mali yake na familia yake, unless ukue rais for 100 years, ndio utapata mali nyawa wako nae. Na wanasunguka hapo wakiita watoto wa watu waizi. Ndio nikasema, kama hautaki mtu kwa ofisi, kwa sababu nyinyi mko na mamlaka na uwezo, hakuna haja kupitisha wafanyakazi wako ama watu umetumia wao kwa muda mrefu sana, unamfukuza kazi, alafu unampitisha kotini, alafu unamharibia jina. Najua nilikuwa naona leo TV, nikashangaa sana mtu kama Tuge. Unaniona hata Tuge jana alikuwa anashangaa, anasema ni mimi kweli niko sel ama ni mtu mwingine. Ni kwa sababu watu wanafanya kazi usiku na mchana. Alafu mnatumia watoto wa watu na kudamu. Ni uchungu sana. Na ndio mimi nataka niseme nitakuwa mmoja yenye nitasimama na ukweli mpaka siku ile Mwenyezi Mungu atakomboa Kenya. Hii Kenya bado haijakombolewa. Bado kuna shida hii Kenya. Kwa sababu unataka kulete ile kuonesha watu ya kwamba watu fulani ni waizi ama community fulani ni waizi, tunajua penye mnataka. Lakini pia mimi nataka niambie William Ruto kwa sababu yeye pia amekwama ya kwamba hii urafiki yenu na Uhuru Kenyatta ni fake. Na muzizidi kudanganya Wakenya. Kwa sababu Wakenya sio washenzi. Wakenya wanaumia.